Mimi naambia Tuli, nimeona Gachagua amekutuma kwa Raila. Naambia Tuli, my friend, wewe unafaa uende Kongo mtengeneze ngoma na kina Gachagua. Eneni juu kile kuvaa yako unavaa mbe vitenge, endo utafute Fali ama utafute nani Kofi Olomide, mtoe mziko. So mimi nataka nikuambie ya kwamba mpende msipende, kesho tutakuwa hapo. Nimesikia sahi ya kwamba maskari walikuwa wanatafuta. Nimepigiwa simu mingi eti madisi hayo. Mimi naomba bwana, simu yangu siwezi sima. Na niliwaambia badala mnisumbuene kunitafuta, wekeni police station kwa mlango yangu. Seli kwe kwa mlango yangu. Unaona? Kwa sababu huko nikienda iko chakula ya bure. Choo naenda bure. Security niko nayo. So hii mambo ya kutishatisha watu muachene nayo. Na